chagua haraka haraka nianze na nani yani kasoro master. Nani? Huyo huyo. Tuanze na huyo huyo. Haya huyo huyo. Chief Judge. Ni it was a good performance. You did very well. Thank you. Bituwili bitatu labda. Don't try so hard but you're good. Thank you. Thank you, asante. Comedy Impulse. Unaweza kama msanii umekamilika una kila kitu. Asante. Pengine muonekano. Asante. Na uimbaji kwa maana talent na piga instrument na nini. Asante. Lakini kuna vitu vidogo vinaweza vikakufanya usisogee mbele. Wewe ndio mshiriki pekee ambaye umeanza sijui ni katikati au kabla hatujafikia katikati ya show. Unasema cut. Naomba nianze mwanzo. Hiyo nafasi ingekuwa mashindano mengine huwezi kuipata.